amebaki tu. Si ni kweli? Hii kazi ya ubadri ni ngumu sana. Hii kazi ya ubadri ni ngumu. Walikuwa wangapi hapa ya squad yangu? Hata wengine walitoka toka huko, si ni kweli? Lakini hii inamaanisha wakati watoto wetu wako shule, tukiambia battery ama hii pilot yenye wakui pilot, poki lo kubicho tirto yega lo kure na kaya kapsa ka. Agamete kwa tirta ne. Mara tirta ne kwa tirta siya sitwa, si ni kweli? Dia lagi lagu daktari. Enggak ni sasa malong baca daktari nyawa mitu syamba. Itu kue daktari nyawa mila guys. Sasa. Kwa sababu ya kufumilia. Ona sawadi yake. Angkat lah kau cukup orangnya. Bagi nama orangnya. Bikin sama kofi. Father, this is your opportunity to